hapa kulipobakia mtamalizia nyinyi. Muhakikishe mnamfanyia kama mlivyowafanyia wale wengine. Sawa mkuu. Kisikie. Sofa, sofa. Samani. Amna kitu chochote kilichokuwa kinaendelea pale. Afu mimi yule kaka ni mwalimu wa kwaya. Kwa hiyo ananiambia nani mambo ya kwaya nijiunge na kwaya. Sina mahusiano naye yoyote. Na kwamba usiende kumwambia mama. Sina mjua mama alivyo mkorofi. Ninachokuahidi, sawa? Ili swala nalipeleka kwa mama yako. Nalipeleka wazi wazi, silifichi. Tena silipeki kwenye magazeti hili. Nalipeleka nimeshika mkononi, lisiniponyoka lisipotee. Sawa? Kwa hiyo tulia, kaa silence, kaa kwa kutulia. Tunacheza umo umo. Ubaya ubaya tu. Haya. Mliza nani? Namba zimekaa hapa sehemu zangu za sehemu za chini. Wani kutumbo wazi. Sofa, nakuomba. Siende kumwambia mama. Unajua unatia huruma sana wewe. Mama ni mkorofi, sasa mimi nisaidie nini? Sasa kama utaki nifikishe kwa mama yako, na mimi tukubaliane. Sawa? Maana ushanzalilisha, ushanivua nguo, unasema ule mwalimu wa kwaya, ule mwalimu wa kwaya ule. Mtu amekaa kikwaya kwaya ule. Ha? Anaswali wapi ule? Taka useme mwalimu wa kwaya. Sasa tumalizane tu. Unanipa, unipi. Kipengo tu. Kumbe nywele zangu jamani vipi, jamani vipi. Ile sura mbaya. Limeninyoa nywele. Limenivua nguo. Naam, ya nyundo imetoka, ya chini ilitoka, hajatoka. Mambo mengine yako vipi? Salama. Bado iko salama kebu. Lakini bora nirudi kwa yule mjomba wa demu wangu, japokuwa demu wangu mchawi, mjomba wangu mchawi. Lakini nirudi na nywele zangu tu. Huku stoboy. Nilipite wapi sura nenalo likiupo jabani. Mungu, mtangulie mie mja wako. Aki ya Mungu kitoka hapa naanza kuswali. Naanza kufanya ibada. Nimejikanyaga mwamba. Na mimi nijisikie raha duniani. Na mimi nataka nicheze umo umo. Nitibue kisima, kisima kitibuke chura wauke. Uko tayari? Ah. Sawa? Kama umekubali mama, leo leo mambo tuyamalize haya tena. Mchana kupi, jua linawaka hili. Tusisubiri mambo yakawa mengi, mambo yakawa mambo yakabana tena kwa mambo mengine. Unajua nyinyi mambo mengi nyinyi. Au unasemaje hili? Tufanye kesho. Maana mama kaniachia maharage kule. Nataka nikayashushe kwanza. Yaani mimi napenda mtu muelewa, tuelewane. Wewe mbona umesema nisilipeleke kwa mamako sijalipeleka? Wewe kwa nini uniambie kesho? Eh? Kwa nini? Nataka leo leo mama. Mchuzi wa mbwa unanyikwa wa moto huu. Ukipoa au nyiki. Sawa. We, mbona nishangaa hivyo? Unanijua? Naona maandalizi tayari bana. Maandalizi? Maandalizi yani? Mtu akifika katika hiyo hatua, aweza katoka katika hiki kijiji. Jiandae, umeingia katika mtego. Kwenye mtego. Ukifika kwenye hii hatua hautoki kwenye mtego. Hatua gani? Ya kunyola kipara? Hatua gani? Sasa sijaelewa. Hatua kufuliwa nguo? Hatua gani? Wewe kaka, hatua gani? Limechanganyikiwa, silishafuta vibange hapa mimi mpaka nifike kwa mjomba Kilonga tu. Sina jinsi, yule mwanamke nimekubali kuoa, nitakubana na mambo kila kitu. Haya mambo kunyolewa nywele haya. Tutasika siku natolewa roho hivi. Hey!
your father's dead. Wazungu wasema kwa my life. Tusi. Tusi. Your father's dead! Umekubali leo? Basi sawa, ngoja kwanza niende nikashushe malage. Alafu baadaye nakuja. Hapo umenivuruga ubongo wangu hapo shotibua. Yaani hapa umepandisha majini wadudu. Au nisiende ni kwa sababu unajua ikiwa safari yenyewe ilikuwa kina maana hii. Nilikuwa naenda kwa yule mkolosa Yosu unamjua? Naona yule ananiitaita tu ana maneno yoyote. Kama vipi tugeuke tu mama twende tukamalizane bana. Mimi naona huko kwenda naona kisha kwa mbali tena. Nenda kwanza baadaye. Kwa hiyo baadaye ndo naja kulindima lindima na nyika. Wanyao wanasema DJ weli unani. Chapa kwa mala zotu. Ani. Mama, tujake lolo. Mama kisikie. Mama kisikie. Mama kisikie. Mama kisikie. Dada. Mdogo. Baada ya hiyo tukio lilokuwa limetokea muda ule. Nilitoka hapa nikawa nimeenda nyumbani. Nikawa nimemwelezea mama kuhusu kilichokuwa kimeendelea kwa huyu mume wetu. Lakini mama aligoma na kusema kwamba hivi hana pesa ya kurudisha ile aliyopokea kwenye mahari yangu. Kwa hiyo kanifukuza kaniambia nirudi kwa mume wetu. Sawa. Kama ulienda na ukamwelezea matatizo yanayotokea hapa nyumbani, sawa. Lakini mdogo wangu, nataka nikwambie kitu. Maisha ya ndoa ni kuvumilia. Usinione mimi hapa nimetulia. Najaribu sana nifanye namna, lakini hapana. Tayari nimeshaolewa. Pia ukizingatia sina wazazi. Kwa hiyo kwa ujumla sina pa kwenda. Mama kisikie. Mama kisikie. Mama kisikie. Mama kisikie. Sasa bwana Chongo, bila shaka shambo umeliona. Nimeliona fukoma. Sio Chongo mimi. Sawa. Sote tunakaa tunazoeana sasa tunaingengana maungoni. Nitabadilika sasa hivi bwana. Unanijua mimi kama tembo. Naweza nikafanya vurugu sasa hivi nikangoangoa mavia zenyewe ya michongo. Samani bosi. Unajua siku zote tunaangaliaga kwamba mtu akiwa mlemavu wa mguu tunasema kilema wa mguu. Lakini wewe mlemavu wa macho hamna shida. Sikia, mimi shamba langu kama ile kama ulivyoliona naliuza. Sawa, pesa ambayo unahitaji ni kama 400 tu na ng'ombe hawa. Wawili tunamaliza mchezo. Jenifa mpenzi wangu. Naomba umkubalie mwenyekiti. Hizi ndio taratibu za kijiji hiki. Kubalia angalau hata siku moja. Wee! Koma. Sawa. Kama ni taratibu za hiki kijiji, mimi haviniusu, sawa? Mimi sio mwanamke wa dangulo. Sawa. Kama umeshindwa kukaa na mimi, kwetu sijaua. Upo. Wewe tena unikome. Nisikuone tena unanifuata kwenye maisha yangu. Kaa mbali. Jennifer. Na kiangalia mume wetu ni mkorofi sana. Na angekukuta kule, sijajua kilichotokea hapa kingetokea mara mbili zaidi. Lakini hata kama mama angelizia, asingekubali. Mwanaume angetoka hapa, angekufuata huko kwa makofi na ungerudi tena hapa kwa maumivu makali. Lakini mdogo wangu, kwa nini usingevumilia tu? Tukaishi hapa, mimi na wewe tukapendana tu. Mimi sijakubaliana na haya mateso. Wewe nilikuwa nataka nikuombe jambo moja. Jambo gani? Nilikuwa nataka kutoroka. Ndio sasa shamba langu kama unavyoliona ndio shamba linaloongoza kwa hapa kijijini kutoa mazao mengi. Umepigaje hapo? Sikia wewe bwana wewe. Tatizo lenu nyinyi mna tamaa. Kitu kidogo mnataka mkikiki kikubwa, kionekane kina mantiki, kionekane basi kimekuwa babu kubwa. Kishamba hiki utakuza 400 na ng'ombe wawili.
Achana maneno yako, kwa sababu umenikuta na furaha zangu hapa nilipo, kichwa chote kiko hai. Mimi nakupa pola 300 na ndama mmoja dume. Umekosa nini hapo? Sikia. Kwa sababu una shida. Sawa? Na usitumie ile shida yangu kuniangamiza. Sawa? Mimi lengo langu unajua nini? Nauza ili niweze kuleta mchumba. Sawa, naoa mwenzako. Sawa, sikia sasa, kwa sababu na changamoto, mimi nahitaji nipe hiyo 300, unipe na ng'ombe hawa wawili tumalize. Manake kule kwenye 400 nimetoa 100,000 pale. Ah, ngosha. Ulikuwa na ubwege huyu. Itatoa mali kwa sababu ya ufahari. Hapa tumpe nafasi tuone kijana jike. Sasa sawa bwana. Potelea mbali bwana eh. Kutupatupa kupata kuna Mungu bwana. Budi mimi nachukua mwanangu ile shamba. Sawa. Sasa mimi kuna sehemu naenda. Eh, kuna mambo naenda kuyekaeka sawa. Jioni tukutane pale. Tuandikishane vizuri tuende kwa mwenyekiti tuweke mambo fresh. Nichukue ile shamba ili mambo yashe mambo mbembelu mbembelu. Umenielewa ngosha? Eh? Sasa unaenda wapi unakanyaga mazao yangu? Njia iko huko. Ah, tuambili kimo tuena kaji. Haya bana. Nakuja eh. Toloka. Hivi uliloamua umelifikiria kweli? Ndio dada, nimefikiria vizuri tu maana naona manyanyaso yamezidi sana kwa huyu mume wetu. Kikubwa tu nilikuwa na kuomba unifichie siri kwenye hili jambo hili. Sawa. Mimi nitakusaidia. Lakini uwe makini sana. Asije akakukamata likatokea la kutokea. Na mimi akiniuliza lazima nitakukana. Mimi nakusaidia. Uko tayari lini kuondoka? Ni muda wote kuanzia hivi tunapoongea. Sawa. Nimekuelewa. Wewe nenda kuendelea na shughuli zako. Kijana mekikwa kisiki chonye jamani. Kupenda penda kweli kubaya. Sijui atafanywa nini. Ola ucheze na yeye kuliko kucheze ya mali zake. Ukitaka ugomvi na yeye kisiki ondo fani yake. Cheza cheza mwaya. Odi. Odi. Wenyewe. Asante. Shikamu dada. Maraba. Dada. Mimi nimekuja hapa na shida. Shida yenyewe ni ya kuhusiana na mume wako. Mimi nilikuwa na mpenzi wangu huko kwenye shamba la mzee Juma. Ghafla akapita mume wako. Akatuona. Lakini baada ya kumuona nikapata hofu na kumfuata. Nikamwambiaje? Naomba usimwambie kitu chochote mama. Kwa sababu mama yangu ni mkorofi. Alikubali lakini alinipa masharti nikutane kimwili ili asifikishe ili kwa mama. Eh mamkombozi. Yeye ndiye. Yeye ana. Igure. Salimu nangu ndio yeye. Aiye. Yeye. Nimejikanyaga. Ai. Nimejikanyaga. Kijiji nichokuja. Nimenyolewa upara. Yeye. Hawa wakina nani hawa? Wamevaa nguo nyeupe. Ah, mwanamke mzuri. Kavaa miguu myeupe, sijui mama yake mganga, sijui mwenye mchawi. Na kilicho nifanya paka nimekuja kwako. Hii sio mara ya kwanza, ananisumbua mara kwa mara. Na mimi ndio maana nimekuja kwako ili nipate msaada. Najua wewe mke wako utanisaidia. Kanichosha, mimi nataka niwe huru na mpenzi wangu. Na akimwambia mama atakuwa mambo mengine, maana yake mama naye ni mkorofi. Na kuomba unisaidie dada yangu. Hivi, una hakika na hilo unaloliongea? Maana yule ni mume na wala sio mpenzi kama alivyo mpenzi wako. Kweli dada yangu, hata sikuongopei. Haya sawa mdogo wangu. Mimi nimekuelewa. Nitakusaidia kwa hilo. Na wala hata kusumbua tena. Sawa dada yangu, nashukuru kwa hili. Lakini samani kama nitakuwa nimekukosea. Wala hata hujanikwaza. Wewe ni mwanamke kama mimi tu. Najua umefanya vile kunisaidia. Sawa, haya mimi naenda. Haya, karibu. Haya, asante. Sikia. Nishachoka. Nimepambana kwa kweli mimi. Mara nakutana na hiki, nakutana na kile, nanyolewa nywele, dua tu.
labda mmenipenda sijui mbona muongee. Nimesimama huyu hapa ulikimpata huyu. Namtafutia vumbi huyu aka. Ana kishungu mwana. Asante. Wewe naye. Mtu mzuri. Ana lipsi denda. Huyu TikTok huyu anapata viewers. Ana yana kichuna. Unalia pang. Amjavaa mwandani nyie. Chuku chuku. Wewe. Kadogo dogo mie. Sio na chochote huyo. Au na wakalio. Una vibilibi. Kikalio kidogo dogo jamani. Wewe kupata bwana issue wewe. Omba sana dua, umeelewa? Au nenda pale masaku. Katese kangamoko utatunzwa. Heshima yenu enyi wake watukufu wa kijiji hiki. Kijana amekikwa kisiki.